Habari tena, karibuni katika YouTube channel yetu ya HMTMD, Home of Movies, TV Series, Music and Dance Videos. Leo tupo na kipengele chetu cha kuifahamu movie. Leo tuko na movie ya Noia, ni movie iliyotoka nchini Spain na wametumia language ya Spain. Ni movie ni rating ya 6.3 iliyoachiwa September 29. Ni movie ni lisali 1:49. Movie hii inamuhusu Nico na mpenzi wake Mia, ambaye Mia alikuwa ni mjamzito. Movie hii imeaktiwa pale nchini Spain kipindi ambacho Spain ilikuwa na upungufu wa chakula na rasilimali. Kwa hiyo wakawa wameanza utaratibu wa kuua wanawake wenye mimba na watoto wadogo ili kupunguza population au idadi ya watu katika nchi hiyo ili waweze kutosha katika rasilimali zilizobaki. Nchini hapo kulikuwa kuna hiyo sale inaitwa not enough for all, ikimaanisha haitoshi kwa wote. Walikuwa wakikamata wajawazito na watoto wadogo wanawaangamiza kabisa. Nio na Mia walikuwa miongoni mwa wahamiaji alama waliokuwa wakitumia njia za kinyemela kukimbia nchini huko ili kuepuka hilo jambo kuwakuta. Walikuwa wakisafiri kupitia njia ya makontena. Wale watu waliokuwa wanakimbia kutoka Spain walikuwa wanatumia njia ya makontena kusafiri kwenda nchi zingine. Kwa hiyo Mia na mpenzi wake Nico waliweza kufanikiwa pia kwa kutumia njia za kinyemela, wakapata na penye sehemu ya kwenda kuingia kwenye kontena hii, kontena la kuweza kusafiri kutoka nchini Spain. Walipoingia katika kontena hilo, asubuhi yake pia watu waliongezeka zaidi katika kontena hilo kupelekea kontena hilo kugawanishwa makundi mawili ili wengine wabaki kwenye hilo kontena na wengine waende kwenye kontena jingine. Hapo ndipo pale ambapo Mia alitengana na mpenzi wake Nico. Nico akapelekwa kwenye kontena la kijani lenye namba 107. Mia akawekwa kwenye kontena lililokuwepo ameingia mwanzo limeandikwa Nowhere. Kupelekea kutenganishwa makundi mawili hayo ndio ilikuwa mwisho wa Mia kuonana na mpenzi wake. Walibaki wakiwasiliana tu kwa njia za simu. Kontena la Mia lilipofika bandarini kulikuwa kuna ukaguzi pale, ambapo ukaguzi ulikuwa unaongozwa na mwanakiongozi wa jeshi hilo, alikuwa ni Tony Colville. Bwana Tony Colville alikuwa anakagua makontena kuhakikisha hamna watu wanaotoroka nchini humo. Muda huo wanakaguliwa na kontena la kina Nico pia lilifika pale pale. Bwana Tony Colville aliweza kuchunguza na kubaini kuwa kuna watu walikuwa wamejificha mule ndani ya kontena. Akaomba wale watu wajitokeze ili waweze kusamehewa. Mmoja alijaribu kujitokeza akihisi kwamba kweli watasamehewa, kumbe Bwana Colville ilikuwa ni mbinu ya kuweza kujihakikishia kama kweli watu wamo, na aliweza kuwaua wote kwa kufyatua risasi ndani ya kontena hilo. Bahati nzuri ilimwangukia Mia kwa sababu alikuwa juu ya box moja la mizigo humo ndani ya kontena na kufanya anusulike katika kifo hicho. Baada ya wale wanajeshi kuhakikisha wameweza kuangamiza watu wote, waliweza kutoa mili yao na kontena likaweza kupitishwa bandarini kwa ajili ya kusafirishwa. Mia aliweza kumtafuta pia mpenzi wake Nico iliweze kumjulisha kwamba aweze kujificha ili kuepuka kuuawa hapo katika ukaguzi. Safari ilivyoanza usiku wa makontena baharini baada ya kupakiwa kwenye maferi, ulitokea upepo mkali na bahari ilichafuka kwa mawimbi makubwa kupelekea makontena kuanza kudondoka ndani ya bahari. Katika moja ya kontena lililodondoka ni kontena ambalo Mia alikuwepo. Kwa hiyo kwenye kipindi kontena nadondoka kwenye zile kukushani, Mia aliweza kudondoka na kuanza kupiga kichwa kupelekea kupoteza fahamu au kuzimia. Baada ya Mia kuzinduka au kupata fahamu, alijikuta yuko baharini pasipojulikana. Hapa ndipo Mia alipoanza kukagua ndani ya kontena hilo maboksi yaliyokuwemo ili kuona kama kuna vitu anaweza kuvitumia ili kuweza kusurvive ndani ya kontena hilo akiwa bado hajapata msaada. Aliweza kukuta vitu tofauti tofauti kama makopo, matupu, masweta, akakuta maboksi mengine na TV, earphones na mengine yana mvinyo. Kontena lake lilikuwa limeasiliwa pia na matundu ya risasi kilichopelekea maji kuwa yanaingia taratibu. Mia alijitahidi kuyaziba makontena hali, lakini yalikuwa yanaachia baada ya muda mfupi kwa sababu ya presha ya maji ilikuwa ni kubwa.
Kwa muda tena kidogo hakuna kontena la namba 107 la kijani kama lilokuwemo mpenzi wake Nico likizama kwenye maji. Aliumia sana, alikosa raha, akiamini mpenzi wake Nico amepotea au ameshapoteza maisha. Mia alianza safari yake ya kusurvive ndani ya kontena hilo, akitumia njia tofauti na vitu tofauti vimo kwenye kontena hilo ili kuweza kusurvive asife ndani ya muda mfupi. Alikuwa kila siku anahesabu kwa kuandika na kubandika namba kwenye kontena hilo. Baada ya siku mbili aliweza kuwasiliana na mpenzi wake na kugundua kumbe mpenzi wake Nico yuko hai na amefanikiwa kufika salama ngambo. Na Nico akapata akaweza kuambiwa na mpenzi wake kwamba yeye amestuck baharini, na Nico akaahidi atafanya kila mbinu ili aje kumkomboa baharini hapo alipokwama. Mia alishikwa na uchungu ndani ya siku ile ya pili ndani ya kontena hilo na kujifungua mtoto wa kike ndani ya kontena hilo. Mia alipitia changamoto tofauti kwenye kontena hilo, pamoja na kula mfuko wa uzazi wake mwenyewe, pamoja na kula samaki wa bichi aliyokuwa akiwavua, pamoja na kujishona kwa kutumia nyaya za TV baada ya kupata jeraha la paja. Ikiwa ni siku ya 12 aliweza kuwasiliana pia na mpenzi wake Nico ambaye alimpa taarifa mbaya kuwa amejaribu kila njia na zimepelekea yeye kupigwa risasi katika njia za kutafuta mbinu ya kumwokoa mpenzi wake Mia. Kwa hiyo alimpigia kama kumwaga. Ilikuwa ndio siku yake anakata roho. Siku hiyo ndipo pia Mia aliweza kumjulisha kuwa amefanikiwa kujifungua salama mtoto na amempa jina la Noah, ambalo baba yake alikuwa ameshaomba mtoto huyo apewe. Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho Mia kuzungumza na mpenzi wake Nico, au tutakasema ndio ilikuwa siku ya mwisho Nico kuwasiliana na familia yake. Siku ya 26 alianza harakati za kutaka kuhama kutoka kwenye kontena hilo, maana lilikuwa limezidi kujaa maji na linaanza kuzama taratibu. Kwa aliweza kutengeneza boti au tutakasema mitumbwi ile ya kutumia vitu hivyo kwa navyo ndani ya kontena hilo, na alifanikiwa kutengeza na kuweza kutoka. Siku ya 27 aliweza kuonekana na wavuvi wa nje na wakaweza kumkomboa. Ukitaka kuiangalia movie hii vizuri mwanzo mpaka mwisho, link ipo kwenye description. Pia tunasambaza movie kwa yote aliyopo nchini Mwanza free, na mikoani pia tunatuma kwa njia mbalimbali. Pia usisahau ku like, ku comment na ku subscribe. Asanteni, tukutane tena kwenye movie nyingine.